Watia barabara. Watu waka mtoto, wewe ni nini unafanya hapo nyuma? Hey bro, mnaingia kwa simu. Chuma vitunguza mama. Sera jogo gauko kataliwe rigo. Kwanza kutamaliza. Wabunge wakaenda ikimima na kendi. Funga. Funga bora. Wanatoka kwa barabara. Toka bora. Kiongozi. Wewe simamisha hiyo gari. Wewe simama. Lakini tumeona wengine ni waoga. Lakini
najua nyinyi hamtakuwa waoga kama wao. Mweka nataka kumaliza hii TikTok ya Jacaranda. Hii TikTok inaisha. Hii tunga ile ile na mali ya kajambo. Hii TikTok ni nyinyi wenyewe mnaweza kumaliza. Tunamaliza. Usione kama mimi na wale aje. Mwambie fanye aje. Sema kipesa umekwambia. Kama tufanye aje. Kwa mimi nataka muende. Nataka muende kunini muombe inchi. Muombe Raila Odinga, muombe nani, muombe Martha Karua, Eugene Wamalwa, Wajokoya, na nani, na uhuru Muigai Kenyatta, na Kalonzo Musyoka, na kina Mwangi wa Ria. Yeah. Ili Mungu awape nguvu, wakuje tusaidiane na hao kukomboa nini? Kenya. Kukomboa nini? Kenya. Kukomboa nini? Kenya. So, hii inchi RUTO hata chukua ni kama private party ya mwili yake. Tunakataa! Ni kweli si kweli? Kweli. Na hazi chukua hii inchi ni kama anaongoza Sigoi. So, ni nyinyi vijana lazima tutoka inchi si woo? Wote! Kuredi? Kuredi! Wangapi wa kuredi? Kuredi! Kuredi! Hey, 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 hey